Martha Koome amekosoa wito uliotolewa na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga kwamba majaji wagome kulalamikia hali ya serikali kuu ya kukaidi maagizo ya mahakama. Kwenye taarifa aliyotoa leo, Koome alisema kuwa licha ya sababu za kutoa wito huo ni muhimu kwa wote kutathmini athari za kile alichokitaja kuwa matamshi ya uchochezi yanayonuiwa kuvuruga upatikanaji wa haki humu nchini. We will petition that the judges of the Court of Appeal to down their tools in solidarity with their six colleagues that the president has refused to appoint on flimsy grounds and choose such a time that the president appoints the six judges. Ni matamshi haya ya jaji mkuu wa kwanza kuhudumu baada ya kupitishwa kwa katiba mpya mwaka 2020 Willy Mutunga kutoa wito kwa majaji kugoma, ambayo huenda hayakumridhisha jaji mkuu Martha Koome. Jaji mkuu amewahimiza majaji wapuuze wito huo. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Koome alisema kuwa uchochezi kama huo kutoka kwa Mutunga unanuia kuvuruga upatikanaji wa haki kwa Wakenya. Jaji mkuu pia alisema kuwa Mutunga anafaa kuwa na ufahamu zaidi, kwani alikuwa jaji mkuu wa kwanza chini ya katiba mpya na alikula kiapo cha kuwahudumia Wakenya na Jamhuri ya Kenya kwa hikma na kutekeleza haki bila upendeleo. Jaji mkuu alisema kuwa athari za kuitisha mgomo wa idara ya mahakama ni mbaya. Aliendelea kusema kuwa ilhali kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake, ni sharti kumbuke kwamba iwapo matamshi kama hayo yanatishia maisha ya mamilioni ya Wakenya, ni sharti wote waungane kutafuta suluhu mbadala ambayo haikuki majukumu ya pamoja ya watu kulinda katiba. Khalid Abdullahi, Darubini.